My dear Ugali, nilitaka to stick together. Nilitaka tusiachane. Nilitaka tuwe pamoja hadi kifo. Lakini nimeshindwa. Maintaining you is very expensive. Ukupata tu nimekuwa ni shida kwangu. Kwa hivyo nyinyi wawili mkiisha, sina lingine la kusema. Ningetamani sana tuwe pamoja lakini itabidi tu nimewaachilia. Thank you for serving me all these years. Thank you for being there for me. Thank you. Thank you. Thank you so much. Nawapenda sana. Na bei yenu ikishuka, kama bado nitakuwa niko hai, tutaendelea na uhusiano wangu na nyinyi. But for now, bye bye my sweet darlings.